mara Saudia huwa kunyeshi. Huko ni desert full time. Chekini majamaa. Leo ni ile siku ya mvua bana. Na kwanza kitu nyesi ya show manzi huku Arabu kinyesha siku kama leo. Manzi wanakaga mpaka nje wananyeshewa bana. Hii inaonyesha as in venye wanatambua hiyo mvua bana. So huku hivi manzi kunanyesha but once in a while. Najiombea nikiombea kila mtu bana unajua. Alafu majamaa kuna mdem fulani neighboring country wetu. Kwa country ya Qatar. Kwa hizo area za Qatar na amepass within the course of you. Kwa hivyo natakia manze na familia yake bana. At least wawe na subra bana kwa hiyo mdenyo unapitia ambao si rahisi unajua. Na kosi yake kufa ilikuwa ni alikufa kwa kuwa unajua time ya winter sahi Gulf areas Qatar Saudi hizi Gulf countries tu sahi kuna baridi so unapata madada zetu bana kwa nyumba wana kuna zile heater so hizo heater bana zingine ikiwa too much warm too much hot unapata ina affect mtu na kuna uwezekano ya mtu ku hiyo hita the incidents yenye litokea so poleni sana kwa hiyo familia so ndio hivyo cha tuende tuone wenye itakuwa so ndio njia yenye mimi upitia bana nikienda area ya mosque hii booster yetu refu sana generator hapa hivi najua sauti yangu ita lost kiasi but no hivyo ni mwenzangu anaenda ndaka ka mosque yetu hii mti hii ni mti ya tende sindio huku Saudi ya tende ndio kila kitu iko everywhere so ini mti atende hii hapa hivi ndio mosque yetu so nikufika fika hii mazon piga prayer alafu tuone venye ka Friday kataisha just one of those days much so cha tuchukio venye itakuwa hydrant. Oye. Nimaliza kupiga kalanchi kwa sana na kuna mali hapa nimepewa. Ndio maziwa hii mtao cheki. To fresh milk full fat. So hii naitwa Al-Safi. Ndio maziwa hii base manze. So imejengwa hii bana. Unajua ukiwa hizi mazoni lazima utambuane na watu wa kitchen bana. Ndio watakuokolea bana ukiwa hizi mazoni. So ndio maziwa hii base mcheki imeandikwa na Kiarabu. Kiarabe. So ndio form. Taipiga tu maidha yake. So anyways majamaa wenye wako Gulf mostly zikuwe ni rada na injere. Kipini warm bana kwa sababu ukikipoa mapo ndio mtaokoleka. Anyway till the next video like and subscribe watu wangu.